Habari. Mambo. Hello. Welcome to Swahili Teachings. Our lesson of today is concerning with Swahili words for celebrations and parties. Siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa. Birthday. Maadhimisho. Maadhimisho. Anniversary. Maadhimisho. Maadhimisho. Anniversary. Mahafali. Mahafali. Graduation. Mahafali. Siku kuu. Siku kuu. Holiday. Siku kuu. Holiday. Mazishi. Mazishi. Funeral. Mazishi. Harusi. Harusi. Wedding. Harusi. Hongera. Hongera. Congratulations. Hongera. Hongera. Bahati nzuri. Bahati nzuri. Good luck. Bahati nzuri. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Happy New Year. Heri ya mwaka mpya. Zawadi. Zawadi. Gift. Zawadi. Gift. Sherehe. Sherehe. Party. Sherehe. Party. Ungependa kucheza ngoma? Ungependa kucheza ngoma? Do you want to dance? Ungependa kucheza ngoma? Do you want to dance? Ndio, nataka kucheza ngoma. Ndio, nataka kucheza ngoma. Yes, I want to dance. Ndio, nataka kucheza ngoma. Sitaki kucheza ngoma. Sitaki kucheza ngoma. I don't want to dance. Sitaki kucheza ngoma. Je, utakubali tuoane? Je, utakubali tuoane? Will you marry me? Je, utakubali tuoane? Ongea pole pole. Ongea pole pole. Speak slowly. Ongea pole pole. Neno kwa neno. Word for word. Neno kwa neno. Muziki. Muziki. Music. Muziki. Hongera ya siku ya kuzaliwa. Hongera ya siku ya kuzaliwa. Happy birthday. Hongera ya siku ya kuzaliwa. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena katika kipindi kijacho cha mafundisho ya Kiswahili. Thanks for listening. Welcome again to the next session of Swahili Teachings.